nilipo, nipo kwenye chumba changu, nimeamua sitatafuta fundi apake rangi, nitapaka blue. Mara ya kwanza, sio mara moja, nilishapaka mara moja. Kwa hiyo nataka nipese na lakini leo, kwa hiyo nategemea tutakuwa kuna kama napamba hii chumba kama ni sebule. Sio chumba kikubwa sana, tutakuwa napamba kama sebule na ili kwa ajili ya sebule. Kwa hiyo kana mimi mpaka mwisho ule jinsi na kupaka rangi. Vifaa vyangu na hii kitu sio kwa ajili ya kupaka rangi. Na hii kitu inaitwa sasa tutumie kusafishia ukuta ili kabla ya kupaka rangi. Katikati ile pande. Kwa hiyo hii kitu kabla ya kuwekea takuja hapa. Nia kuhakikisha kwamba hii sehemu inakuwa smooth kwa ajili ya kupitisha rangi. So kana mimi mpaka mwisho tufanye maajabu, turembe chumba chetu kiwe kizuri. Thank you. Na rangi yangu sasa na pia kutia rangi, nitatumia fimbo ya mfagio kama kuongeza urefu. Na rangi yangu hii hapa, rangi ya maji, aina ya rangi ni Plascon, na tutakayotumia leo kupaka rangi.